kufariji. Asanteni. Thank you. Asante mchungaji. Nilifikiri wewe ndio mchungaji Noah. Najua sijui, lakini Noah akikuja utanionyesha ndio nijue, alafu nitakujua pia baadaye. Asante. Tunashukuru kwa hayo. Naomba sasa kwamba sijapewa orodha ya wanakwaya wengine, lakini tuko na mwimbaji Rose Cheboy. Rose Cheboy sijui yuko wapi. Karibu uweze kumtukuza Mungu kwa wimbo mmoja. Karibu mtukuze Mungu kwa wimbo mmoja tunapoendelea na ratiba yetu. Viongozi wetu, karibuni. Karibuni. Asanteni kupata nafasi hii kuja kuweza kuomboleza pamoja nasi. Asante Rose Cheboy, kama yuko, niliona mwenye amesimama. Okay, yuko pale. Asante, karibu uweze kumtukuza Mungu kwa wimbo mmoja tunapoendelea hivyo. Wapendwa, asanteni. Tunaomba jinsi ambavyo tumetulia tuendelee hivyo, na Mungu ataendelea kutubariki. Asante sana. Thank you. Rose, unaweza kuja mpaka hapa mbele kidogo. Naweza kuja mpaka hapa mbele kidogo. Sijui kama hiyo microphone itaenda vizuri. Thank you. Thank you. It's okay hapo. Haina shida. Asante because of the microphone. Thank you. Tuendelee hivyo.